Kisonga mbele ni kwamba serikali ya kaunti ya Uasin Gishu hii leo imeandaa maombi maalum pamoja na viongozi wote wa madhehebu mbalimbali katika kaunti hiyo ili kufanya maombi. Naam, John Wanyama yupo katika ibada hiyo na tunajiunga naye moja kwa moja. Kama unatupata John Wanyama, kusudio la maombi hayo ilikuwa ni nini hasa kwa hivi sasa? Naam, Lulu na Hassan hapo studioni, maombi haya yameandaliwa na kaunti. Wanasema kwamba wamekuwa uongozini takriban mwaka mmoja tangu serikali hii ichukue hatamu za uongozi, na wako hapa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani wakihusisha viongozi wote wa madhehebu mbalimbali. Ninaye ndugu yangu hapa ambaye anasimamia shughuli hii. Unaitwa nani ndugu yangu? Maombi haya yanahusu nini na yana umuhimu gani kwa kaunti ya Uasin Gishu? Mimi kwa majina naitwa Timothy Kiruya, mfanyakazi katika ofisi ya Governor wa Uasin Gishu, nikiwa administrator, msimamizi mkuu. Mimi ndio nasimamia sherehe leo kwa upande wa misa. Sisi kama county government tumefurahia kufanya sherehe ya leo ya maombi, kuweka Mwenyezi Mungu mbele before wakeni wetu kufika kwa sherehe ya devolution. Kwa hivyo tunajua kwamba katika taifa letu la Kenya, rais wetu ni anasimamia maombi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo rais wetu wa taifa letu la Kenya ambaye ni mheshimiwa Honorable William Ruto, yeye upenda kanisa na mcha Mungu. Kwa hivyo governor wetu pia ni mcha Mungu. Sisi kama county government tumesema kwamba lazima tuweke Mungu mbele. Ndio mnaona watu wamefika ili tuweke maombi kwa pamoja. Karibuni sana. Asante sana. Waziri, leo maombi haya yana umuhimu gani kwenu kama serikali ya kaunti ya Uasin Gishu? Asante sana. Hii maombi ina umuhimu kwa sababu tangu tulipoingia ofisi tumemaliza mwaka moja, na governor akaona ni vyema sisi tuweza kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya kutuwezesha tufike mahali hapa hivi. Na tena siku ya leo tunakuwa na wakati mwema ili kuombea conference, devolution conference that is coming up next week. Tukaona ni vyema tukue na hii siku ili tuweze kumshukuru Mungu, because and also to thank God for the devolution conference that is coming up, as well as thanking God for what we have done here. We have done a lot of infrastructural development, na tukaona siku ya leo tutafungua gate, both gates, na leo tutafungua hii huwa yenye tuliweka kabro. Tukaona ni vyema sisi tushukuru Mwenyezi Mungu. So leo ni shukrani, shukrani. Hakuna kitu kingine tunasema, na tunaendelea kusema kwamba devolution conference which is coming up on 15 to 19, tunataka tuwakaribisha watu wote ambao wanakuja, na tumekuwa tayari sana ku receive our watu ambao watakuja, my delegates. So hatuna mengi, lakini tukisema tu ni Mungu ni mwema, kwa sababu ametutendea mema kama county ya Uasin Gishu county. Waziri, unasimamia wizara ya devolution ama ugatuzi, ni nini mnajivunia kwamba kufikia sasa mwaka mmoja umeweza kuafikia yale ambayo mlikuwa mnataka? Tumefikia mambo mengi, hasa kufungua offices ya sub counties. Tumefungua ofisi sasa tatu, na hiyo ni kuonyesha kwamba tumefanya kazi, kwa vile tulipata projects which were running, lakini tumeshughulikia, tumemaliza na zitafunguliwa hivi karibuni. Na mwisho, Mr. Wanyama, leo ni siku ya kulaunch inspectorate uniform. Tulinunua uniform mpya kwa askari wetu ambao wanafanya kazi hapa town, na tunafanya launching of the uniforms today. Waziri, pengine wageni ambao mnatazamia kukuja katika kaunti ya Uasin Gishu ni wangapi? Kongamano hili linaanza lini? Mmejiandaa, mko tayari mkifanya maombi ikiwa kama ni mmoja wepo ambaye mnaiweka kwa maombi? Kweli tumekuwa tayari, na tumesema kwamba wageni ambao watafika siku hiyo ya tarehe 15 ni 10,000, na sasa wameregister kama 7,000, na siku ya leo ndio siku ya mwisho kufanya registration. So tunatarajia itaweza fika hiyo 10,000, na tuko tayari, mikawa wako tayari, kila mtu ambaye atashughulika, sio wadau wote ambao watashughulika, wako tayari kabisa kupokea wageni wetu. Asante sana waziri. Lulu na Hassan, vile unaona mpika picha wangu anaonyesha pale, haya ndio mandhari. Tangu ni karibu mwezi mmoja ama miezi mbili iliyopita, eneo hili lilikuwa matope peke yake, ama haikuwa imejengwa na kunadhifishwa jinsi ilivyo. Huu ni moja wepo ya mradi ambao tunaarifiwa kwamba utakuwa pengine unakuwa launched siku hii ya leo. Na ukiangalia hata pengine jengo la kaunti ya Uasin Gishu,
Watu wengi walikuwa wamezoea rangi tofauti, lakini jinsi unavyoona imenadhifishwa, imeng'aa kweli kweli, tayari kwa matayarisho yale ambayo pia tumeambiwa kwamba ni kongamano la ugatuzi ambalo litakuwa linang'oa nanga katika kaunti ya Uasin Gishu kwa mara ya kwanza hapa katika kaunti hii. Na pia maombi haya tumearifiwa kwamba gavana Jonathan B yeye pia atakuwa anaongoza shughuli hii nzima pamoja na viongozi wa bunge pia ambao watakuwa wanawasili katika maombi haya specially ambayo yameandaliwa siku hii ya leo. Lulu na Hassan, tutakuwa tunakuja kwenu kuwapasha ni yapi ambayo yatakuwa yanaendelea katika eneo hili, lakini kutoka kwangu narejesha kwenu studio, muendelee kuwapasha wa Kenya kwa mengi zaidi. Naam, shukrani sana John Wanyama.